Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Diana Morris kutoka katika taasisi ya Edukea. Leo mtakuwa nami katika somo la Kiswahili na katika mada isemayo wanyama wa porini. Katika sura hii utajifunza kuhusu wanyama mbalimbali wa porini, utataja majina ya wanyama hao na sifa zao. Pia utasoma, utasimulia na utaandika hadithi kwa mtiririko sahihi wa matukio. Kabla ya kuanza kusoma habari yetu, kuna maswali ya kufikiria. Swali kwanza nasema kwamba, je, ulishawahi kuwaona wanyama wa porini? Swali la pili, uliwaona wapi? Na swali la tatu nasema kwamba, uliona wanyama gani? Baada hapo utasoma ufahamu wetu kwa ufupi, na baada hapo utajibu maswali ambayo atafuatia baada ya ufahamu wetu. Ufahamu wetu unahusu mkutano wa wanyama. Inaweza kusema hapo zamani za kale wanyama wote waliishi pamoja porini. Walishirikiana katika kazi mbalimbali. Mfalme wao alikuwa tembo. Walimpenda sana kutokana na busara zake. Kwa muda mrefu waliishi wa kutangatanga na kupata chakula kwa taabu. Mfalme wao alifikiria sana kuhusu kutatua tatizo hilo. Alipopata wazo kuwa awaite wanyama wote kujadili namna ya kutatua tatizo hilo, alimuita simba na kumwagiza, nenda ukawaalike wanyama wote kwa ajili ya mkutano wa kesho. Na kama zamani wanyama kwa kiishi porini, walikuwa na mfalme wao ambaye mfalme wao alikuwa ni tembo. Wanyama hao walikuwa kiishi kwa kutangatanga, hawakuwa na makazi maalum. Waishi kwa kutangatanga huku wakipata chakula kwa taabu. Lakini baada hapo mfalme wao ambao ni tembo aliweza kukaa na kufikiria ataweza kuja kutatua tatizo hilo kwa wanyama wake. Aliweza kumuita simba na kuweza kumshauri simba kwamba aende awaalike wanyama wote kwa ajili ya mkutano ambao walipanga kuzungumza siku inayofuata. Simba alijibu, nitatekeleza mfalme wetu. Simba aliondoka na kunguruma kisha akasema kwa sauti nene, tangazo maalum. Kesho wanyama wote tunatakiwa kufika kwa mfalme wetu tembo. Tutajadili namna ya kupata chakula. Asikose mnyama hata mmoja. Wanyama wote walipata taarifa hiyo. Kesho yake wanyama wote walikutana kwa mfalme. Tutajadili namna ya kupata chakula. Kesho yake wanyama wote walikutana kwa mfalme. Walikuwepo simba, fisi, nyani, ngedere, swala, nyati, kifaru, kiboko, chui na wanyama wengine. Tunaona kwa habari ya kwamba simba alipoagizwa kwenda kutoa taarifa kwa wanyama wote ili waweze kutana katika mkutano, aliweza kufika na kuweza kutoa tangazo lake na kuambia wanyama kwamba wote wanahitajika kufika kwa mfalme wao tembo kwa ajili ya mkutano ili waweze kujadili ni kwa namna gani tutaweza kupata chakula. Na hapa tunaweza kuonyesha baadhi ya wanyama ambao waweza kufika katika mkutano huo. Ndio ambako kuna simba, fisi, nyani, ngedere, swala, nyati, kifaru, kiboko, chui na wanyama wengine. Hawa ni baadhi ya wanyama tuliotajiwa ambao waweza kufika katika mkutano huo ambaye aliitisha mfalme tembo. Mkutano ukaanza. Mfalme akasema, ndugu zangu, mnaona tunavyopata shida ya chakula. Wanyama wote wakaitikia, ndio. Mfalme akaendelea, sasa nimewaita ili tujadili tatizo hili. Mjadala ulianza. Kila mnyama alitoa wazo lake. Guchiro alisema, tushikamane kwa umoja wetu, tulime shamba la pamoja. Mvua ikinyesha tutapata mazao, tupande mazao
Tutatumia msamari ili mazao yetu yastawi vizuri. Tutavuna na kuyahifadhi katika ghala. Wanyama wote walikubaliana na wazo hilo. Na kwa baada kwa mfalme tembo kuitisha nyama yake kuweza kuambia kwamba ni kwa namna gani waweza kutatua tatizo la kukosekana kwa chakula. Nguchiro anaweza kutoa wazo lake na kuwashauri kwamba ni bora akalima shamba ambao shamba hilo waweza kulilima na kuweza kusubiria mvua zakaponyesha wapande mazao, na vile vile watatumia samadi ili kuweza kustawisha mazao hayo. Na baada ya mazao hayo kuweza kukua, wataweza kuyavuna kwa katika ghala ambayo tutaweza kusaidia katika chakula. Na baada kwa Nguchiro atoa wazo, kila mmoja anaweza kuafiki wazo hilo la Nguchiro. Tukiona hapa, hii ni picha ambayo tunaona kwamba wanyama kwa kwenye kikao. Huu ni tembo ambaye tunaweza kuambia kwamba tembo ndio alikuwa mfalme wa wanyama wote. Vile vile tunaona kwamba kuna swala, kuna kiboko, nyati, twiga, punda, simba, nyani na wanyama wengine wengi kama tunavyoona katika picha yetu. Mfalme akasema, nawashukuru sana kwa kutambua tatizo letu na kulipatia ufumbuzi. Ardhi yetu ina rutuba ya kutosha. Wahenga wetu walinena kwamba umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu. Kwa hiyo kila mmoja wetu aandae jembe, shoka na panga ili kesho tuanze kulima. Na kwa baada ya Nguchiro kutoa wazo lake la kuweza kulima shamba ili kuweza kupandikiza mazao, mfalme naye aliweza kuafiki wazo la Nguchiro na kusema kwamba ni bora wakalima kwa ardhi yao ina rutuba ya kutosha, na akaweza kutumia msemo unaosema kwamba umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu, na akaweza kuomba wanyama wote waweze kuandaa majembe, shoka na panga ili waanze kulima kesho yake. Siku ilipofika, wanyama wote walifika shambani. Mfalme akawaambia twiga, kwa kuwa wewe ni mrefu kuliko wanyama wote, angalia mnyama yupi hakufika na utoe taarifa. Twiga aliangalia huku na huko na kugundua kuwa kiboko hakufika. Na kwa baada ya kufika shambani, mfalme tembo aweza kumtaka twiga akague wanyama kama walifika wote, kwa yeye alikuwa mrefu kuliko wote. Aweza kuomba aweza kagua ni wanyama wapi waweza kufika na wapi hawakuweza kufika. Twiga alipokagua huku na kule, aweza kugundua kwamba kiboko hakuweza kufika katika kazi hiyo ya kuweza kulima shamba. Twiga wanyama walifanikiwa kulima shamba kubwa. Mvua iliponyesha, walipanda mazao mbalimbali. Walipomaliza kupanda, mfalme tembo akasema, kwa kuwa kiboko hakushiriki kabisa, tutamfukuza, maana hana ushirikiano na sisi. Tuwe na zamu ya kulinda shamba ya mfalme. Siku ya kwanza simba alianza kulinda, akasema, akija kiboko nitamfinyanga. Wanyama wakacheka, ha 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 ha. Wanyama wengine wakaondoka. Na kwa baada ya kuanza kuzima shamba lao, mfalme tembo aweza kutoa kwamba kwa kuwa kiboko yeye hakushiriki kabisa katika sala kuandaa shamba hilo, inabidi hafukuzwe. Lakini alikuwa taratibu kuweza kulinda shamba lao ili kiboko asiweze kusogelea kuweza kuiba mazao waliokuwa wamepandikiza. Muda mfupi kiboko alifika akamsalimia simba. Habari ya leo ndugu. Simba alikaa kimya. Kiboko akasema, nywele zako zimekaa shagalabagla, naomba nikusuke. Mimi ni msusi mzuri. Wanyama wote watakupenda na utachaguliwa kuwa mfalme baada ya tembo kustaafu. Na kwa baada ya kiboko kufika hapa na kuweza kuta simba analinda, aweza kutafuta mbinu yake na kuweza kumshawishi simba kumwambia kwamba nywele zake zipo shabalabagla,
Aliomba aweza kumsuka ili aweza kupendeza, ili baadaye aweza kuchaguliwa kuwa mfalme baada ya tembo kuweza kutoka madarakani. Simba alifurahi kusikia atapendeza na kurithi ufalme. Letu kiboko akamwambia, twende pale juu ya mti niaje kukusuka. Walikwenda juu ya mti, akaanza kumsuka huku akifunga manyoya yake kwenye mti. Alipomaliza kumfunga akamwambia, sasa nenda kula mazao na kuyaharibu. Kiboko akashuka chini, simba akabaki ananing'inia juu ya mti. Alipiga yowe, wanyama wenzake wakakimbia kuja kumsaidia. Walimkuta simba ananing'inia juu ya mti, wakamsaidia kumtoa. Aliwasimulia kisa chote. Siku iliyofuata wanyama walitawanyika kuzunguka shamba zima wakimsubiri kiboko. Walijificha katika majani wakiwa na silaha. Siku hiyo kiboko hakutokea. Hawakukata tamaa. Waliendelea kulinda mazao yao siku hadi siku. Baada ya siku kadhaa kupita, kiboko alienda tena katika shamba la wanyama. Alifika shambani na kuangalia huku na huko, lakini hakuona kitu. Wakati huo wanyama walikuwa wamejificha wakimsubiria kiboko aingie shambani ndipo wamkamate. Alipoingia shambani, ghafla wanyama wakatokea pande zote wakiwa na silaha. Kiboko aliangalia namna ya kuwatoroka, lakini akashindwa kwa sababu wanyama walimzingira. Walimkamata na kumpeleka kwa mfalme tembo. Mfalme akasema, ndugu yangu, siku za mwizi ni 40. Adhabu yako ni ya kuondoka huku nchi kavu ukaishi majini kuanzia sasa. Ninaamuru jeshi langu likupeleke ziwani au mtoni ukaishi huko siku zote za maisha yako. Hadi leo kiboko anaishi majini na kutoka nje wakati wa usiku kutafuta chakula. Mchana anaogopa kutoka nje kwa hofu ya kukamatwa na wanyama. Na kwa baada ya kiboko kuweza kukamatwa na kuweza kupewa kwa mfalme tembo, adhabu aliyopewa kiboko ni ya kuondoka nchi kavu na kwenda kuishi kwenye maji. Na mfalme tembo aweza kuamuru majeshi yake kuweza kumpeleka kiboko ziwani au katika mto ili akaishi kule siku za maisha yake. Na ndio mpaka leo tunaona kwamba kiboko anaishi ndani ya maji na mara nyingi anatoka usiku ili kuweza kujitafutia chakula ili asije kukamatwa na wanyama wengine, akiwa na hofu kuweza kukamatwa na wanyama. Baada kuangalia kisa hicho, tuangalia zoezi letu kwa ufupi, ambayo natuambia kwamba jibu maswali yafuatayo kutokana na hadithi uliyosoma. Zoezi hili nakutaka wewe kuweza kujibu maswali haya kwa usahihi zaidi kutokana na kisa tulichokusoma kuhusu wanyama wa porini. Swali la kwanza linasema kwamba nani alikuwa mfalme wa wanyama? Swali la pili, mfalme alimuita nani kutoa tangazo la mkutano? Swali la tatu, mnyama yupi ni mrefu kuliko wanyama wengine? Swali la nne, mnyama yupi hakufika kwenye mkutano? Swali la tano, nani alitoa wazo la kulima shamba? Swali la sita, wanyama walilima mazao ya aina gani? Swali la saba, mazao walioyavuna waliyahifadhi wapi? Swali la nane linasema kwamba mnyama gani alining'inizwa juu ya mti? Swali la tisa, mnyama gani alifukuzwa nchi kavu? Na swali la kumi ambalo ni la mwisho linatuambia kwamba kwa nini alifukuzwa nchi kavu?
Na baada ya hapo tunafikia mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Asanteni, tukutane tena kipindi kijacho.